Na Kalonzo unasema kesho anakuja Bondo. Na nimeona tu vijana wamesimama wakasema watamshindikiza. Ajeniambia wataleta wasichana gangapi kule Bondo. Maneno wasichana ndio wanathamani zaidi. Vijana wa Bondo wanaongoja kesho. Wakaribisha wa vijana wasichana kutoka Kitui. Sasa hafla ya leo ni muhimu sana. Manake huyu kijana wenu seneta Wambua ni rafiki yangu. Mara ingine aliniambia anakuja hapa kwa harambee ya kanisa. Nilikuwa siwezi kuja lakini nilimtuma yeye. Na leo amenionyesha mimi kanisa ndio hiyo. Si nimeona kazi mzuri ambayo inafanyika hapa. Baadaye akaniambia andika kwa dari yako ati tarehe 14 nitakuwa na Thanksgiving ceremony kule kwetu. Nuna sitaki utumane, nataka wewe ukuje wewe mwenyewe. Ikawa mimi nilikuwa nimepanga jana niwe huko Turkana, leo niende Bondo kusherehe ya kesho, lakini nikasema hapana, nitaingiza hiyo ndani hapo. Kwa sababu jana tulikuwa kule Turkana na leo tuko hapa. Naleta salamu kutoka kwa mmoja wetu, Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Pili, naleta salamu kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mepokea? Tatu, na mission ya ndugu yangu ambaye vile vile ni senator kama Wambua, Dr. Oburu Oginga. Ni kaka yangu. Sasa huyu Wambua nilikuwa nimemjua yeye mbeleni huko. Akiwa kama alikuwa anafanya kule kwa kama mwandishi wa habari huko. Baadaye sasa yeye akasema anakuja kwa siasa. Na ameingia. Lakini mara ya kwanza nipaona ile ujasiri wake. Walipokuwa kule katika Senate walikuwa na kiongozi ambaye alikuwa ni mmoja wetu. Sasa ni speaker wa National Assembly na yetu wa Moses Wetangula. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa maseneta wetu katika Senate. Lakini wakaona ya kwamba huyu jamaa alikuwa haendeshi yao mzuri. Alikuwa na kiburi, vile vile hana heshima kwao. Sasa wakaja wakasema hii jamaa tunamtoa. Sisi, mimi na Kalonzo na Msalia tukaenda tukakaa nao kwenye kikao kuwashawishi ya kwamba wasilete aibu, wamwache tangu laendelee kuongoza. Wengine walikuwa wana sita sita hapa na pale, lakini Wambua aliniambia mimi, sikiza, mnaharibu wakati yenu. Huyu mtu hawezi kutuongoza. Kama mnasema sio yeye, maanake walikuwa wanataka watoe yeye na waweke Orengo. Kama mtaki Orengo, hata kanivi huyu tunamtoa, tutaleta sasa yule mazao kutoka kule Kilifi. Lakini huyu jamaa aende nyumbani apende. Jamaa akisamua kufanya kitu mpaka afanye. Tena unaona juzi tulikuwa sisi tunafanya maandamano. Sasa wengine wanaogopa. Kusema tunasema tuende, lakini ukisema sasa tuende, unaona wachache ambao wanataka kwenda mbele. Lakini huyu Wambua ukimwambia tunaenda, anasimama na zetu anaenda. Tena yeye anataka kuongoza. Hiyo ni mtu shujaa kamili kabisa. Yeye ni moja kinara yetu, na ndio sababu sisi tumekuja yote na tunafurahia yeye. Na vile vile tunatoa shukrani kwa kanisa kuombea yeye.